Na mkaribu tena wapenzi watazamaji kwenye muendelezo wa masungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle. Ezra ni kope lako skill. Rais William Ruto ameweza kuongeza orodha ya mawaziri 10 kutoka kwa ile orodha ambayo alikuwa ameachilia ya mawaziri. Ya, tuseme mawaziri 10, alafu sasa hivi imeweza kufika mawaziri 10, yani wameweza kufika mawaziri 20. Tumeweza kuelewana? Siku hii ya leo, kabla William Ruto hajaweza kutangaza orodha ya mawaziri, aliweza kusema kwamba imefika kipindi ambapo yeye anaona kwamba ni heri serikali yake iweze kufanya kazi kwa pamoja. Yani kwa na Wakenya wote. Endapo waliweza kumpigia kura ama hawakuweza kumpigia kura, kwa hivyo wameweza kuamua kwamba watafanya kazi na Wakenya wote. Nanielewa? Sasa swali ambalo ninajiuliza, je, vijana wa Gen Z walikuwa wanaandamana kote nchini wakitaka corruption iweze kuisha, wakitaka mismanagement of Kenyan taxpayers money iweze kuisha, serikali ya mseto, serikali ya coalition inaundwa? Ninaomba niweze kukuelezea orodha ya mawaziri ambao Rais William Ruto ameweza kuongeza hapa, alafu unipe jawabu lako. Rais Ruto ameweza kuongeza mawaziri wengine. Waziri wa kwanza ameweza kumpea John Mbadi kama waziri wa pesa, yani ukipenda treasury. John Mbadi ni kutoka kwa chama cha ODM. John Mbadi amekuwa ni nominated MP, unanielewa? Amekuwa ni nominated MP kuelekea kule bungeni kutoka kwa chama cha ODM. Na sasa hivi sasa ameweza kutolewa kwa ule wadhifa wake kama nominated MP, amechukuliwa kuwa waziri wa fedha. So, cheo cha usimamizi wa pesa za serikali kimeweza kuelekea upande wa Nyanza. Tumeweza kuelewana mpaka hapo. Number 2, Rais Ruto akaweza kumrejesha Salim Mvurya, akampeleka katika wizara ya trade, yani biashara. Sote tunakumbuka kwamba hapo awali katika ile orodha ya mawaziri ambao waliweza kutupiliwa nje, bwana Salim Mvurya alikuwa ni waziri wa mining. So, ameweza kutolewa katika wizara ya mining, akarejeshwa ama akapelekwa katika wizara ya biashara ambayo ni ya trade, ambayo hapo awali ilikuwa inashikiliwa naye Madam Rebecca Miano. Tumeweza kuelewana? Kutoka hapo akaweza kumrejesha sasa Rebecca Miano, akampeleka tourism. Rebecca Miano katika orodha ambayo ilikuwa imetolewa na Rais William Ruto wiki iliyopita, aliweza kuchaguliwa kama cabinet, kama attorney general. Tunaelewana? Lakini sasa hivi William Ruto ameweza kumuondoa katika ule wadhifa wa attorney general, akaweza kumpeleka awe waziri wa tourism, yani utalii. Na hii wizara ambayo ameweza kuchukuliwa hapo nyuma ilikuwa inashikiliwa naye Alfred Mutua. Nataka niweza kuwachukua polepole mwelewe. Hii wizara ambayo Rebecca Miano ameweza kupelekwa ilikuwa inashikiliwa naye Alfred Mutua katika lile baraza la mawaziri ambalo limeweza ama liliweza kuvunjwa. Waziri wa 4 ambaye Rais Ruto aliweza kutangaza ni Opiyo Wandayi. Akaweza kumpeleka katika wizara ya energy and petroleum. So, Opiyo Wandayi alikuwa ni mpunge wa wapi huko? Rarieda. Mlikumbushe kama nitakuwa nimekosea. Opiyo Wandayi I think alikuwa ni mpunge wa Rarieda, na vile vile alikuwa ni kiongozi wa wachache kule bungeni, minority leader. Tunaelewana? So, katika bunge la eneo bunge la Rarieda, wananchi wa eneo bunge lile wataenda kufanya what we call by election, aswa baada ya Opiyo Wandayi
kuweza kuchaguliwa na Rais William Ruto kama waziri wa energy, yani ukipenda waziri wa kawi pamoja na mafuta ya petroli. Waziri wa tano, William Ruto ameweza kumpeleka Kipchumba Murkomen, ama ameweza kumtaja Kipchumba Murkomen kama waziri wa sports. Unanielewa? Kipchumba Murkomen ameweza kuchaguliwa kama waziri wa michezo. Hapo nyuma Kipchumba Murkomen alikuwa anashikilia wadhifa wa uchukuzi. Unanielewa? Road and transport. So, ameweza kutolewa katika huo wadhifa wa roads and transport, akapelekwa upande wa mchezo ama ukipenda sports, kisha katika ile wizara yake sasa ya uchukuzi ikaweza kupewa bwana Davis Chirchir. Number 6, katika orodha ya mawaziri 10 ambao Rais Ruto aliweza kutangaza leo, Hassan Joho ameweza kutangazwa kama waziri wa mining. Unielewa? So, Hassan Joho aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi ya Mombasa, kuniradhi, gavana wa kwanza wa kaunti ya Mombasa ukipenda 001, amechaguliwa kama waziri wa mining. So I think mining and blue economy, vitu kama hizo. So yeye atakuwa anashikilia mambo na uchimbaji madini. Tunaelewana? Na Hassan Joho alikuwa ni mmoja wa vigogo wa chama cha ODM. Nitawaeleza. Number 7, Dr. Alfred Mutua ameweza kuchaguliwa kama waziri wa labor. Hapo nyuma niliweza kuwajuza kwamba Alfred Mutua alikuwa ni waziri wa tourism. So ameweza kurejeshwa katika wizara ya labor, na aliyekuwa waziri wa labor Abi Florence Bore akaweza kuondolewa hapo. Sasa Alfred Mutua ameweza kuwekwa hapo. Number 8, Wycliffe Oparanya ameweza kuchaguliwa kama waziri wa cooperatives. Unanielewa? Waziri wa cooperatives. Huyo ni Wycliffe Oparanya, na Wycliffe Oparanya alikuwa ni gavana mustaafu wa kaunti ya Kakamega. Na Wycliffe Oparanya alikuwa ni mmoja wa viongozi wa chama cha ODM. Number 9, Justin Muturi ameweza kuchaguliwa kama waziri wa public service. Justin Muturi katika kamati ya mawaziri ambayo iliweza kufutwa hapo nyuma alikuwa ni attorney general. Ameweza kuondolewa katika wadhifa wa attorney general, amechukuliwa upande wa public service, na wizara hii ilikuwa inashikiliwa naye bwana Moses Kuria. Unanielewa? Number 10, kuna Stella Lagat. Huyu ni waziri mpya kabisa. Stella Lagat ameweza kupewa wizara ya agenda. So, tumeweza kuona hapa orodha ambayo imeweza kutangazwa hapa ni mawaziri wapya ambao ni John Mbadi, tuko na Opio Wandai, tuko na Hassan Joho, tuko na Wycliffe Oparanya pamoja na Stella Lagat. Hao ndio mawaziri wapya, new faces ambazo zimeweza kuletwa katika kamati ya mawaziri. Chama cha ODM kimeweza kuvuna pakubwa katika hiyo orodha ya pili ambayo Rais Ruto ameweza kuitangaza, huku John Mbadi akiwa amepewa wadhifa huo, Opio Wandai akiwa amepewa wadhifa, Hassan Joho akiwa amepewa wadhifa, Wycliffe Oparanya akiwa amepewa wadhifa. So ODM imeweza kunyakua nafasi 4 katika serikali ya bwana Ruto. Na cha kushangaza, watu wawili wakuu ndio walikuwa wasimamizi wa chama cha ODM. Raila Odinga sote tunajua kwamba is the leader. Then tuko na Hassan Joho pamoja na Wycliffe Oparanya kama tu deputy leader wa chama cha ODM. So serikali ya muungano imeweza kuundwa. I don't know what is your take. I will keep on updating you. What is your take on this list, ladies and gentlemen?